tunazungumza na umesema rais wa Kenya atakuwa nani? Agwambo. Agwambo. Agwambo ndio atakuwa? Ndio baba. Ndio baba? Eh? Yeye ndio atakuwa rais. Eh? Hakuna mwingine? Hiyo ndio mnaomba. Mungu anachukua yeye. Mungu ameshakuwa? Mungu amesema na wewe? Mungu anasema Agwambo ndio mwenye baraka za Mungu. Sawa sawa. Hiyo ni baraka. Sasa utanitemea tena? Nitapokea. Hata wewe. Nitapokea, nipa kofia. Alafu? Yeye ni nitemee, alafu tafikia baba isema baraka. Lakini sasa umesema baba ndio baba atakuwa. So have you heard, this is wisdom. Mama, unataka baba akiingia akiwa rais afanye nini? Asaidie vijana. Aha. Na wasichana. Wawache kisasa au kwa shule. Hata mimi nisema hivyo.